Sura ya pili. Mangwasha ni msichana mwenye bidii kazini katika afisi ya chifu Mashabaha. Anakutana na Mrima ambaye pia ni mwenye bidii na kuchumbiana. Wanafanya mazoea ya kwenda kula chakula katika mkahawa unaomilikiwa na Sagilu, mzee ambaye ni rafikie Mtemi Lesulia. Sagilu anamtaka Mangwasha kimapenzi na anapomkataa anaweka kisasi dhidi yake. Chifu Mashabaha pia anamchukia Mangwasha kwa kumchumbia mwanamume asiyekuwa na pesa na kumkataa rafikie Sagilu ambaye ni tajiri. Siku ya arusi ya Mangwasha na Mrima, Sagilu anamtuma Sihaba kimada wake na bomu ambalo linalipuka na kusababisha watu waliohudhuria sherehe kutawanyika. Baada ya miaka kadhaa katika ndoa na kuwa na watoto wawili, Mrima anabadilika. Anaitelekeza familia yake na kuingilia ulevini. Mangwasha anateseka sana na anapoamua kufuatilia mmewe ili ajue ni nini kilichomfanya abadilike, anagundua kwamba anapewa pesa nyingi sana na Sagilu ambaye ni adui wa ndoa yao.